Mume wangu. Hivi Zuu, lini tumeanza kufichana humu ndani? Yaani unatoka hapa na simu inaita, huyo unaenda kuongelea nje. Manake nini? Hapana mume wangu, nilikuwa nimeenda kuandalia maji ya kuoga. Zuu, hebu naomba hiyo simu. Asa mume wangu, simu ya nini? Yaani mimi nazungumza niko serious, unajichekesha. Bwana mume wangu, nenda kwanza ukaoge. Kaoge kwanza. Nenda ukaoge, ukitoka kuoga uenda kazini, baadaye tutaongea. Sawa? Au sio? Ndio baby, kaoge kwanza. Haya. Sam. Mambo vipi? Salama bro. Namkaje? Salama. Sasa naenda kuoga maana nimechelewa kazini. Sasa kuna mzigo wangu nimeuagiza. Unafika saa 8 mchana bandarini. Hivyo utachukua funguo ya gari utafuata. Sawa chini. Sawa? Sasa baby, ndio mimi kunipigia simu asubuhi, najua kutaka hivyo. Nilikumisi na wewe uliniambia unakuja usiku, nikaona haujaja. Sawa, nilikuwa hivi, lakini kakakuja na leo kurudi sana. Ndio maana nikashindwa kuja. Nilikumisi, nimeishi kwenye ahadi zetu. Wewe uliniahidi unakuja, sio nikaona nikupigie. Kwani alikuwa jalala yule mshamba? Alikuwa mimi tunamwambiana. Karudi ananiambia namba simu yangu. Nipe hiyo simu yako. Anasema hivi. Toka wangaje? Nikamjibu pale, nikamwambia ukaoge baby. Kaoge. Ewa. Alafu kwanza ile issue vipi? Issue niliongea na ule bodaboda akaniambiaje nikiwa tayari tu tumwambie. Mimi nataka tufanye juu chini, yani haraka, tumpofushe macho yule. Tufanye mambo yetu kwa uhuru asituone. Kwa uhuru. Nataka tu. Tena nimekumisa. Nani nimekumisa? Leo hakika leo. Leo nitakuja lakini nitafika. Nataka usiku. Asikukuta. Akukutia. Wanalipungiwa. Unajua ndo maana nazipenda. Nakupenda sana. Yaani ndio mwanaume ambaye unanifurahisha sana. Wewe. Na yule bwege. Ni watu simtaki. Ndio ndani basi. Sawa. Sasa bosi. Naam. Naona tumefika. Safari kwa ndefu kweli. Ndio. Sasa ndugu yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu. Kama mwanaume mwenzangu anafanya kitu kibaya, kwa kweli mimi huwa sipendezwi. Kama utanielewa na kama hutanielewa basi utanisamehe, lakini mimi lazima nikwambie ni mwanaume mwenzangu. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye familia yako ni sio mazuri. Jana nimetoka kumpeleka mke wako kwa mganga. Mganga? Mke wako. Sasa kwa namna alivyokuwa anazungumza kwa mganga, nasikia sio nataka mpofushe mbaba macho. Sasa nikawaza mke wako ni wa ndoa. Je, na baba mkuja kumpofusha au ni wewe? Yaani wampofoshe macho. Lakini samahani. Wala usijali. Lakini nikasema ni lazima nikwambie. Vinginevyo uwe makini sana. Wenda ni wewe au kuna baba mwingine mimi sijui. Ila kama familia yako unajua wewe ni mke wako, lakini mimi ni bodaboda wenu tu. Kwa nini mnisamee? Lakini wewe lazima nikwambie mwanaume mwenzangu, kuwa makini na familia yako. Unajua nini? Hii ni familia yangu. Lakini wewe ni rafiki yangu. Jambo lolote utaniambia nitalifanyia kazi kwa uchunguzi mimi ninavyojua, kwa sababu mimi ni mtu mzima. Lakini ndugu yangu nilinde bwana. Unajua mimi ndo riziki tu na ndo hizi. Nilinde bwana. Usijali ndugu yangu. Ila nashukuru sana kwa taarifa. Nashukuru sana. Kuwa na amani. Sawa. Karibu. Sasa hela yangu ndo tutaunganisha kule. Ama manake mkeo wewe. Aja bwana, washua bwana. Waga nani mnaunganisha tu. Au sio?
Masoja mafuta Ipo. Ipo. Sawa. Wewe si ndugu yangu. Basi sawa, mimi bwana nisamee lakini bwana. Wala usijali. Inshallah. Unasemaje? Afu baby, mimi siwezi kivipo kipofu tu. Nataka tumuue afe tu. Si tushakubaliana, ndio kishamuua, si tunauza hapa tunaondoka. Mimi mwenyewe sitaki nimuone hivi. Nataka tumuue. Na ndugu zako sitaelewa. Naam. Maisha yanauma, maumivu hayasema, lakini yupo. Nilipenda kwa moyo wangu wote, ndoto zangu kubwa, lakini namba kama testi ibada. Nataka nini? Nataka nimpigie James. Nimwambia kamsimamia ofisi yangu. Unajua mimi naumwa. Kaka yako Yeah. Asa. Yeah, nimeshampigia. Halo. Tayari. Sam, sitaki kuamini kama wewe unaweza kumfanyia hivi brother yako sana. Shemeji, hivi wewe ndio wakawachanganya watu wawili hapa. Unatembea na kaka, alafu unatembea na mdogo wake. Sam, hivi unadhani kaka yako haya yote mnayoyafanya wewe pamoja na shemeji yako hayaoni? Unadhani hilo? Sana mdogo wangu. Waambie ukweli. Kwa nini unastuka? Zo, nimeanza kushuhudia huu uchafu wenu ni muda sana. Sam, wewe si mdogo wangu. Unakaa hapa, unakula, unaendesha magari yangu. Nini sasa hiki? Umesahau kabisa kwamba mimi ni kaka. Unakaa huko, unakula, unafanya kila kitu. Umesahau kabisa undugu. Hivi mwanamke, ulijua mimi sijui unachokifanya? Wewe unitegea mimi dawa hivi nipofoke macho. Imefikia stage wewe unadiriki kabisa mnataka mimi kuniua. Manake kunipofua macho ni sawa kama kuniua. Zu, haya ndo malipo yako? Hiki ndo unachokitaka kwenye maisha yako? Kwani nyinyi wanawake mnataka mfanyiwe nini ili mlifike? Yaani tabia zenu ni zipi ili mtu akifanya kitu muonekanike mmefanyiwa vitu vya maana? Mnanisikitisha sana, hususan wewe mdogo wangu. Yaani mimi haya sawa, umeridhika
wewe ninachokula mimi na wewe umekula. Yaani mimi ninachokipata na wewe umepata, yaani tumeshare. Mfano kashika mimba, inajulikanika mimba ya nani? Ni ya kwako ya kwangu? Ya kwako Si ya kwangu. Au ndo kile kitanda kizai alamu? Hapa kitanda kizai alamu. Brother, mimi niko puna, yaani nitamani hata niue. Lakini kutokana na hali ambayo niko nayo, sijajaliwa hiko kitu kwa sababu hawa wanawake wamekuja tu ili kutufarakanisha. Mimi siwezi nikamuua ndugu yangu kisa hii simbilisi. Wewe unaona aibu nini? Lazima mimi sina ziada. Ila huyu kuanzia hii leo sitaki nikuone hapa. Wewe ninakulisha, ninakuvisha, lakini hiyo yote uone. Yaani kwa taarifa yako, mlivyoenda kwa waganga, mkachukua dawa lengo mimi kunifufua macho, ukaja nayo hapa nyumbani. Nikapata taarifa zenu, nikatafuta hiyo dawa huko ndani, nikaiona na nikaibadilisha. Nikakuwekea maji, ile dawa nikaitupa. Wewe ulipotoka, ukatoka moja kwa moja ukiwa na mawazo kwamba ile dawa ndio sahihi. Kaja ukaniwekea mimi kwenye maji. Asubuhi unaniambia mume wangu, wahi uende kaoge uende kazini. Lengo mimi nikufoke macho ili nyinyi muenjoy, wewe na huyu mpuuzi mwenzio. Kwani mimi nimekukosea nini? Hayo yote wala sikutaka kujali. Kuna siku tena humo ndani simu yako inaita, unajifanya unaifikia. Kumbe mpumbavu huyu ndo anakupigia na yuko kwangu na anakula kwangu. Sama, humu ndani sitaki tena kuwaona tena, hususan wewe. Yaani wewe hata ukinikuta nje usinisogelee, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Mshenzi sana wewe mwanangu. Sana mdogo wangu. Sana. Punguza hasira. Huyu amekuja tu. Lakini kumbuka Sam pia ni mdogo wetu damu. Na kuheshimu. Na ndio maana hadi sasa hivi uko hapa. Mimi sina la ziada. Ni hilo tu. Wewe.